Kuhusu uvumbuzi aisee, siwezi kufahamu kitu chochote kinachoendelea kwa sababu sijui nini maana ya uvumbuzi, sijui lina maana gani. Innovation is making something better, something new, using new ideas to improve on things and using your imagination to make a change. Navyoelewa mimi, uvumbuzi ni jambo au kitu ambacho hakikuwahi kufikirika katika jamii. Wewe ndio mtu wa kwanza kuwa na wazo kama hilo. Ile hali ya kugundua kitu ambacho kilikuwa hakipo. Kama mfano, mimi na nyumba yangu ambayo nimetengeneza imeisha. Imeisha bado sijamia. Nika au labda nifanye sherehe nivumbue kama nahamia kukaa. Labda kwangu mimi, kwa lugha nyepesi, ni kuwa mwanzilishi wa fikiri wa kitu chochote kile ambacho hasa kinategemea ubunifu. Ngozi ni mchakato wa kuja au kubuni au kuleta jambo fulani. Inaweza likawa ni method, yani njia ya kufikia kitu fulani au kitu chenyewe kama product fulani. Ni yale kugundua jambo ambalo watu wengine hawakuweza kulifikiria, ambalo aidha inaweza ikawa katika nyanja ya afya, kwa mfano tiba, kisanaa, hata kimichezo pia. Uvumbuzi manake ni kugundua, yani kitu ambacho wewe hukuwa nacho alafu kakigundua. Kitu ambacho kime kama kimefichwa, sasa ndio kinataka kufichuliwa. Kwa hiyo ndio nataka kukifumbua hicho kitu. Kwa hiyo kitu gani? Mimi sijui. Kwa mimi ninavyofahamu, uvumbuzi ni kugundua kitu ambacho hakijawahi kuonyeshwa kabla katika jamii husika au katika mazingira yote. Kinaweza kuwa cha kisanii au chochote kwa matumizi ya jamii nzima. Fikira zangu za kichwa ndio uvumbuzi. Baada ya kuwa nimefikiri, halafu nimeona lile bovu, nimeweka pembeni, zuri nimeani. Baadaye sasa nimekuja, nimejaribu, nimekaa mahala, kachukua makopo yangu nikakatakata, halafu nikaanza kuyachana, nikaanza kusuka, nikaona imekuwa fresh au sawa. Sasa nikaona ngoja niendeleze. Nikaona haya, naweza nikatua shati, naweza nikatua suruali, naweza nikatua kiatu,